kitu gani kitani tenga na Yesu mwokozi wangu. Kitu wamekupea gani? Wamekupea gani? Mimi nimelundikiwa kazi hapa Number 1 wamenipea ile yangu ya kawaida ya prime supervisor. Supervisor is okay. Pia kanitandika na ile maneno ya diaspora matters. Yote sasa hiyo ndio ndakuwa na handle. Diaspora matters ina maana kumaanisha nini? Kupanga mtoto yake huko majuu, kusoma information yote. Anything anataka mufikiwe nayo inapitia kwangu. Oh, information peke yake. Hapana, sio information peke yake. Yes. Iko na mpaka finance. No. Zote zenu. Pesa zote zinapitia kwangu na zinadistribute kwa kocha. Ati finance ni hapa? Hapana, I'm still handling finance. Hapa Kashoki, can I use your phone? Yes, when I'm dead. Madam, nisaidie simu yako. Unanipenda nicheke kwa Makwka. Simu wamekutoa jikoni wakakupeleka wapi? Hii simu yako yote wameniweka kwa gate. Na sio ndio unavaa wewe? Kwani unajua wewe shida yako ni moja, Makwka. Plus 94. Ulipopewa kazi ulianza kibuli ndogo ndogo. Kibuli gani? Kasio kimoja ila njia kwa department yangu tangu kuja. Kumbuka kuna siku nilikuja kwa jikoni nikokuambia uniongezee supu. Ukaniambia nini nikajijibia yangu? Siko, tumu ya tangawizi na ndania. Ulikuwa unataka nini nikajijibia? That was not intention. Sio kazi. Andrew the hard way. I am dozy. Sorry. Ni emotion. Wewe si waka kashoki kwa financial limit. Hapana. Ili simu sare yetu ulituwekea kwa simu direct. There is no way kashoki anaweza kuwa finance. Sorry mdosi. Tuweke tu mshahara kwa PC direct. Tuweke kwa PC direct. No. No. Wewe na wewe unasaidia mtu. Wewe acha kelele. Wewe mkulu wewe anza kuharibia kazi huyu. Hapana. Atakuharibia kazi huyu. Ni nini wewe? Mbona wana mbona wana huyu ni mpiara huyu. Atakuharibia kazi huyu. Mbona wana nitwaje? Mbona wana mwaka kazi ukiona? Mshahara yangu mimi acha niwekee kwa PC basi. Wewe utanipea na kujua elimlishaini. Elimlishaini. Wenda sikukua. Mshahara yangu niweke kwa PC. Ninatolewa jikoni alafu na wewe kufanya nini? Ninyanganyi kazi, uninyanganyi mishahara. Kwani hii kampuni sana mfanya kazi ya kanisa? Makosa yangu ni gani? Niliamuka nikaposti mtosi, of course sikuweka caption, nilimposti for hapana. Hiyo kampuni ilinitoka. Ilinitoka. Sifuji. Sifuji. Ngepiga kelele hivyo kwa kazi. Ilo ndani wewe.